Turejelee siasa na ni kwamba kinara wa chama cha PNU Peter Munya amekosoa vikali kinara wa ODM Raila Odinga kwa kutetea kampuni ya Adani akisema kampuni hiyo imefilisisha nchi zote ambapo imekuwepo. Akizungumza eneo la Igembe, Munya amesema kampuni ya Adani haistahili kupewa nafasi ya kuwekeza humo nchini kwani imekuwa na sifa mbaya kokote ambapo imekuwepo. Sasa natuambia hata Adani ni mtu mzuri, tunamuuliza mzuri na nini? Kule Sri Lanka na Bangladesh, hiyo Adani wameingia huko kwa stima, huko stima watu hawezi afford stima huko. Ndio kulikuwa hata na crisis huko Bangladesh, huko Sri Lanka. Simuliona prime minister wao akifukuzwa. Sasa kama wameharibu economy ya Sri Lanka au Adani, unatuambia ni wazuri namna gani? Pengine ni wazuri kwako. Pengine ni wazuri kwako. Lakini sisi wananchi si wazuri kwetu kama wataongeza gharama ya maisha. Na imeongezeka already. Sasa uzuri wao hatuoni sisi, wewe ndio unajua uzuri yao iko wapi. Na tunakuheshimu, hatuna shida na wewe, lakini usiwaambie watu wa kupora ni wazuri.